Familia ya marehemu mama yetu, kiongozwa na DPP wetu, Bwana Igonga, Prime Cabinet Secretary, mkubwa yangu Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Speaker wa Bunge yetu ya Kitaifa, na ambaye pia na yeye ni mkubwa yangu upande wa kanisa, kwa sababu yeye kama speaker, he is the most high ranking Catholic in the Republic of Kenya, na mimi ndio number two. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, magavana waliokuwa hapa wakiongozwa rafiki yangu Mheshimiwa Fernandez Odinga Baraza, wabunge na wananchi wa Kakamega, hamjambo. Nimekuja pia kuleta rambirambi zangu kwa niaba ya serikali yetu, mawaziri wengine, na pia pahali ambapo nimetoka kwa Bwana Igonga, kwa sababu ya kuachwa na mama. Hakuna mauti ambayo haina huzuni ya mama Jonzi, lakini haswa ya kuachwa na mama iko na majonzi zaidi. Kimheshimiwa Igonga, ujipe nguvu na familia yako. Mungu bado ako na wewe, najua kazi yako ni ngumu sana. Hakuna watu wawili Kenya hii unaweza kuwafurahisha at the same time. Moja akilia, mwingine anacheka. Kwa hivyo kazi yangu na yako najua ni tricky, lakini tunakuombea Mungu akupee nguvu ya kuvumilia this loss, but also to keep you strong, because your work is very important for a well functioning society. Being part under the center of the criminal justice system, kama unasinzia kwa kasi yako, ujue hatuna taifa. Lakini nikuliwaze, nikwambie, si zote tuko katika safari. Hawa watu wote tunaenda, mimi na Papa wa Roma tutakuwa hapa mwisho. Kwanza tutatuma Salasi aende live kutoka huko, tuone vile kuna kuanga na sisi, halafu sasa tufuate hapo. Unajua huko hatujui kuko namna gani, unahitaji mtu aende live aise hey! Tujue Salasi amefika huko binguni, tuone hakuna kitu kubwa sana huko kufanya huko. Niseme jana tulikuwa na siku nzuri sana, ambapo kama taifa tulishirikiana katika mambo ya mazingira, na mnajua ile mambo ambayo imetupata kama taifa. Na hayo mambo ilitupata kwa sababu kwa muda mrefu tulisahau kushughulikia maneno ya mazingira, nao mazingira ikaanza kutuadhibu na kutuchapa kiboko. So tunapoomboleza na familia hii ya Bwana DPP wetu, pia tukumbuke familia za wale watu wote ambao wamepoteza watu kwa mafuriko. Sisi tu ndio taifa ya kipekee tunatoka kukufa kutoka kwa janga la ukame, straight tunakufa kwa mafuriko. Sijui ni wapi tulikosea, lakini ile maneno tulifanya jana, niliona kila mtu jana tumeugana kupanda miti. Hata Wajakoya alipanda, lakini tofauti sijui ni gani. Lakini kama taifa hakuna mtu jana ambaye alisimama na hii maneno ya kuangalia maneno ya mazingira. Nikimalizia niseme, kwanza nataka kushukuru viongozi wa eneo hili kwa sababu ya umoja na heshima ambao umeweka. Viongozi wote, na hapa kama hii kaunti ya Kakamega, kuna chama yote, kuna ODM, kuna ANC, kuna Ford Kenya, kuna chama haiko hapa. Na vile mmeonyesha umoja nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Papa wa Roma na viongozi hao wote, ni heshima ya juu zaidi. Mwisho, Mheshimiwa Otuoma, Mheshimiwa Fernandez, unajua katika ile wizara yangu nilifanya kazi hapa kwa Mluhya, hakuna kaunti hata moja ambao sikufungua industrial park. Kingia pale Sinoko upande wa Likuyani, nikafungua ya Kakamega. Tukaanza na huyu nyongeza Otuoma pale na Sewa upande wa Busia, upande wa ADC kule, upande wa Trans Nzoia, hapa Sangalo upande wa Bugoma, everywhere mpaka Rwanda pale, mpaka wakati wa KCPE wakaleta maswali, ni mtu mgani binadamu wa kwanza kuleta viwanda katika mkoa wa Magharibi? Wale waliandika Moses Kuria walipita. Na kwa hivyo Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, na kutuma, nasikia kuna changamoto ya hizo industrial parks zimekwama, kwa sababu jina yangu ishaingia kwa historia, nisaidie. Mshikane na Papa wa Roma, tupatie pesa kutoka bunge tumalize hiyo, ndio umaskini
na ukosefu wa kazi na ajira ambao sisi tulipromise watu wa Kenya tuweze kuipata. Mungu amweke mama pahali pema huko peponi. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.